jina yangu ni Winnie Yegon. Mimi ni mwanabiashara hapa AA mara daima. Duka langu ni Lupo Minimart. Na nilianza duka because nilikuwa nataka ku create self employment. Mimi naitwa Edwin Wafula. Mimi ni mwenye hili duka. Hili duka linaitwa All Season Shop Kawangware. Kwa majina ni Veronica Wanjiko, mfanyabiashara katika eneo la Kangemi. Kitambo nilikuwa nafanya kazi ya duka mahali, so nilikuwa na hiyo experience kidogo. So nikaona ni vizuri niko na pesa kidogo nianzishe naye duka. Kuna challenges tumekuwa tukipitia kabla TechnoServe, kama mpangilio wa duka hatukuwa nao. Keeping of records hatukuwa nazo. Maintaining of customers hatukuweza. Sikuwa najua ku calculate the daily sales. Sometimes mtu angechukua kitu kwa deni, ninasahau because I was not keeping records. Nilikuwa napoteza pesa nyingi. Maana sikuwa naandika mahali wakati customer ameacha balance. Nilikuwa na challenges kadhaa wa kadha. Mmoja wapo ikiwa ni uchafu kwa duka na pia mpangilio wa bidhaa kwa duka. TechnoServe walipotutembelea mmoja kwa mmoja kwenye biashara na wakatueleza kuhusu masomo. Ilikuwa ni jukumu ya mwanabiashara kujitolea ili apate masomo kutoka kwa TechnoServe. Niliona this is the organization itanisaidia kuendeleza biashara yangu. At least nitakuwa na knowledge mingi kuhusu entrepreneurship. TechnoServe amenipa mafunzo mengi, mpangilio kwa duka yangu jinsi unavyoona, na jinsi ya kusavu wateja wangu na kuwafungia bidhaa. Baada ya masomo ya TechnoServe, niliweza kupanga duka yangu kulingana na commodities. Right now I'm happy about TechnoServe because mambo na record keeping, about customer relations zote, TechnoServe wamenisaidia na nimefurahi. TechnoServe wameniconnect na 4G Capital, ambao wamenipa mkopo ambao iliweza kunisaidia kuongeza stock katika duka langu. Saizi naona duka limepanuka, naendelea kupata wateja na pia mauzo katika duka yangu yanazidi kuongezeka. TechnoServe pia wametu connect na app inaitwa by more POS. Once unafanya sales una tap kwa simu, alafu inakupatia records za bidhaa ambazo umeuza, faida ambayo utapata. Ya TechnoServe tukajipanga kuwa na group moja katika eneo letu. Katika ile group tumeweza kufungua table banking na merry go round. Ile pesa ambayo tumekuwa tukipata, tuna ile vision, tunaweza fungua ama tunue mahali ama tuweke kitu kama wholesale ama supermarket yenye itatuwezesha kuendeleza biashara. My plans ya future ni kukua a very big supermarket kama Naivas. My future plans na hii biashara yangu, nilikuwa nataka igrow ikuwe kubwa zaidi na ikiwezekana pia niweze kuwa na branch moja mbili hivi.